guys. Hello, fam. Wait, what are you doing? Welcome back to our YouTube channel. My hands are very sweaty. Yes, that's lovely. Thank you. Lovely. Hello, fam. Hello, fam. Hello, fam. Assalam. Hope you are doing amazing. Welcome back to our good video. Our YouTube channel. Oh, welcome back to our YouTube channel, guys. My good name is Moringigi, and I'm here with my handsome husband. Yeah. I'm you with your son. I'm your son, guys. You know. Mafanzwangu manze, I'm your child. Yeah. What do you mean? I can't know as wangu. Umeacha kutumia nini, babe? Nini? Ile mafuta nilikubaya. Why? You know what happened after umeacha? Why? Nini happened? Yakumbia off camera. Yeah. Yeah, cause there's some reaction up a gym, but it's a quite too sad. We failed to do it. So, guys, today we have something big to announce to you. Yay! We are so excited. Something good the Lord has done today. Yeah, finally. Because each and every day you are a content creator, you live and pray for more blessings from God. Na pia kazi yako ionekane. Na watu waseme wanapenda kazi yako. Sindio? Of which, mnastuambianga mfans pale kwa comment section. Na we appreciate so much. Yeah? Mtu kusema mnapenda kazi yetu. Kwanza nimeambua ni big up sana watu wetu wa Qatar. Nambua kuna squad pale Qatar. Wanakaa chini, wanafungulia video, wanatizama. Yani tunasema asanti sana you guys. Yeah. Mnatuka kwa map fiti. Watu wengine wa support. Dubai, sindio? Yeah. Dubai, pale Siaro. My Siaro people, man. Thank you. Yani place yote huko, watu wako China, wapi. Thank you and for moreover, our Kenyan fans. Mm. Sawa, unajua ndio wenyeji wametuhost huko. Eh. Afu kwanza wao yuko kwetu pia. Big up sana. Yeah. Anyways, today's news. Hey, venye tu baba amesema. As a content creator, as content creators, we pray daily, we ask God to open doors. Not only for content peke yake, but other brands to recognize us. And our God has been faithful, and we can't wait, man. Tuambie hapa babe ama. Yeah, tutaambia, matuambie tukienda, matuambie nini. Tuambie tukifika. Yeah. So guys, join us today, right now. Tunatoka hapa tuende for this meeting yenye tutaonesha. And then you guys get to see ni nani ambaye tunakuja kuintroduce, cause tukiwaletea anga plug ni mnajuanga ni mambo legit, sindio? Yeah, so tunataka tu kusema asanti kwa sababu kwa kituombea, of course. Kuna watu wanaombanga nasema naona nani amebarikiwa, manze kuombea, naona Morina amebarikiwa na deal pia, kuombea na kuombea, naona kuombea amebarikiwa na deal pia, Morina kuombea, like wasee kama hao manze mnatuombeanga. We don't take it for granted. Yeah. Right about now, we just about to go and sign a new company. And yamba tutaweza kuonesha, sindio? Na ni deal yenye najua. The reason why we are plugging you guys is because hizi ni vitu nyinyi mnatumianga, na it's only fair tukiwaletea like somewhere pale ni trusted yenye nyinyi mnaweza enda mkisema tumetumwa na Maureen. Ukichukua kitu yako hata ukiwa US, ukiwa wapi, una feel like umetrust hii kitu, sindio? Haya. Sasa, tufanya aje? So we go. We go, guys, and tutaonesha. And we show you the place. Yeah. Na pia nyinyi mtujoin. Haya. Safi. Na wimbo na
najua kamba tunanga hich so mtani wiaras no muswiti o muvava ndo yani va muzi ando mamuzi mwe atende haki yanga yes ndo hapa tuko maeneo tena maeneo inatufurahisha ma ambience yes. Wadau, finally, ripoti ambazo zimeweza kufikia serikali yake William Samoei Ruto inasema kwamba the commentators wameweza kujiunga na familia mpya, familia kubwa na ambayo basi inafanikisha makazi yako nyumbani. Hicho Kiswahili kiko vipi mke wangu? Kiko vipi? Unapenda? Ngapenda. Ngafurahia. I love it. I enjoy, yeah. Yes guys, so as you can see hapo hivi nyuma yetu, unaona kuna vitu ziko huko nyuma, unashangaa hizi ni nini bana? Tuko hapa hivi Oak Furnitures, sindio? Ndio hiyo. Tuko Oak Furnitures. Familia ambayo tumejiunga nayo. Unapenda miti? Napenda miti. Unapenda miti, kianga. No wonder uko na ka junior. Anyway, tunasema ile miti ingine wadau. So, ukisikia jina tu Oak, inakuguzia something about wood, sindio? Yeah. And Oak Furnitures, nika... nimesema Oak? Yo kamba inakusumbua. Ni Oak Furnitures. Imejam sasa. Pole baby boy wa miti. Abujubuju. Asante. So, we are happy to announce to you guys that now we are officially working with Oak Furnitures to bring you the best in furniture. Na kwa mambo nini na vibrate hapa, tuko like tunataka taniangalie. Very nice. Tunataka like kuambia tuko na plug mpya. Ndio. Plug ni nani? None other than Oak Furnitures. Oak Furnitures. Tunasema ku tungependa kushukuru everyone of you. Mmekuwa hapa, mmetusupporti. Hii ni step ingine tutembee nanyi. Tukiwa plug mnaitikia kuplagiwa. Ndio hiyo. Tuma plug na Oak Furnitures guys. Mkuja hapa. Na don't leave the word komoz ama mo ama kome. Isitoshe basi tulikuwa kwa news. Ya news babe ni ile akina nani, mambo yetu ya news unaelewa. Yes, so guys, Oak Furnitures iko located hapo hivi to Thika Road. Unajua hatutaki tuwapeleke mbali sana watu wetu wa Kanairo, but kumaanisha iko Thika Road haimaanishi wewe mse wa Murang'a hauwezi ukapata kitu ya Oak Furniture. Haimaanishi wewe mse wa Mombasa, haimaanishi wewe mse wa pale hivyo inaitwa aje Kitui, hauwezi watu wa Marsabit pia aje watu wa Isiolo. Maanisha uwezi uka get services za Oak Furnitures because wana deliver kila mahali. Countrywide. Wanaleta kila mahali. So, ukiwa pa, but for anyone mwenye anaweza fika location, like unaweza tembea, tunataka tukuambie kwa hapi ndowe mwenye kwanza kuji ujo. Na unajua ukifika hapa, vitu ni mingi from dining table, coffee table, mpaka TV stand. Kila kitu to do with furnitures. Wako nazo kila kitu. So ukifika hapa unakuja Thika Road. Sasa wacha ni wachanua watu wangu. Kama unatoka side za town, unajua Thika Road ni moja, hakuna nyingine, si ndio? Kama unatoka Tao, utakuja ukuja kama uko na matatu, mwambie kuweke hapo hivyo panaitwaje kawa sukari stage. Ndio. Niko kama ni mbaya sema kawa ni bibi bwacha wewe. Mbona hii mambo yako? Na vuruta kawa. Umwambia kushikishia hapo kahawa stage sukari. Inakuanga place yenye ukifikishwa hivi unaona bridge chini, afu huko opposite kuna Naivas, kuna Spam, kuna Shell petrol station. Then ushike sasa, unaweza chukua bike, si ndio? Ama utembee pia. Ama utembee ni walking distance ukishikia hapo kwa askari. Kwa hii side sasa ya service lane. Sasa si umetoka Thika Road, sasa unageuka ni kama tena unarudi Tao, si ndio? Utembelea hapo, utembee tu kidogo, hata utakaa sana, utakuja uone hiyo kiband imeandikwa Oak Furnitures, si ndio? Na ukiona Oak Furnitures, Jo breezy. Jo breezy na karibu. So ukiona hiyo Oak Furniture,
hiyo ukiona hiyo oak furniture umefika guys, unaweza sasa ingia hapo ndani ujionee mwenyewe, uambie mwenyewe utapata hapo akikwambia yes karibu customer, mwambie wewe tulia wewe nimetumwa hapa na Kome na Maureen, ndio nataka kuona vitu zenu nataka hata but guys hata window shopping iko allow, unajua unaweza kuja utamani kitu alafu baadaye ukuje kuchukua, sio ndio hiyo mambo ikuwe best, mambo iko live sawa. Acha tuchukue mtu mmoja wa furnitures akuja tupatie namba ya simu, namba ambayo unaweza kupiga moja kwa moja mtu, na pia kumbuka wadau najua sasa mnanikasirisha na njama. Acha pia nikumbuke niwaambie kama unataka kujua hizi vitu prices zinatokaje maybe uko Marsabit utaki kukuja huku kwote, Instagram, ukiingia Instagram for Obina for Aki and K for Kenodia Ok, yani Ok Furnitures pale Instagram, ukienda hivyo fanye Ok Furnitures, utaingia kwa Instagram yao, then you send them a message, una slide kwa DM unauliza hi guys, nimeona mmeposti dining table, how much is it, naweza ipata pale Nakuru, naweza ipata maeneo ya Naivasha, na hapo utasotiwa. Pia kama uko na option ya credo, najua watu wengi hatujui mambo yenu iko aje, unaweza piga namba ya simu ndio tutakuja tuambiwa ni aje. Ndio hiyo, na kitu kingine watu wangu wa gaf najuanga mnyeja hapa najua unajua hakuna watu wanakuanga mamilionea kama watu wa gaf nzuri sana wamejenga huku na unashangaa hiyo nyumba ya viti utatoa wapi, dining table, vitanda ni nini, furniture wako hapa namba yao ndio hii. Na kitu kingine, hauna shida ya trust. Kwa nini tuko hapa for you? If you need them delivered to that place na uko na wasiwasi, just DM them, waambie ama DM sisi utuambie na tutakufikishia mahali unataka. Haa, ni watu wangu wa GAF, watu wangu wa US, watu wangu wa Seattle. Yeah man. Like what tunajaribu kusemaje guys? Kuna watu wa mtandao of course, kuna mtu wako na fears na nini nikidemase. So tunaweza fanya hivi, kama wewe ni fan wa Kome na unataka Kome like akushughulikie kitu. Babe, wewe umejitetea, si mimi, acha nijibonge. Hala? I talk to my people, I talk to your people. Unakuja pale Instagram commentator_254. Wanembeniaje kwa mimi ni siko Kenya but I want to surprise my mom with this and this. Mimi nitakushughulikia mpaka hiyo kitu ifike. Kitanda ifike. Wewe. Na surprise tazifanya. Sindio? Surprise tazifanya. Ndio hiyo, slide to my DM uone venye tutachangamsha mzazi nyumbani. Na Oak Furniture. Yes. So acha tutafute msee mmoja come atuongeleshe, atupatie namba. Na tuambue kila kitu kingine tunahitaji kujua, sio? Ndio hiyo. Safi. Father's Day inakuwa, sio? Father's Day inakuja. Mzae azikataa kukalia kitu kama hii. Haizi mzae anakataa hao. Haizi unajua zae by the way wanakuanga na viti zao. Wanatakanga viti zao. Hiyo wing chair. Hiyo wing chair ama kakiti tu atapumzika, na hikali yangu ni watu wengine. Ni zae peke yake. Yake. Ukipatikana kwa hiyo kitu kesi. Kesi. Father's Day inakuja. Yeah. Wewe furahisha mzazi bana. Yeah. Tufanye mambo ikuwe poa. Acha tuite mmoja wao kuja tusaidie, si ndio? Atuambie ma details nini zenye tumemiss. Kama namba, Instagram handles zao, kila kitu ili tukue atupa. Safi. Haya. Yes, wadau, tuambie tafute mtu wa kufanisha, atupatie namba pale tuweze kujua mambo inakwendaje, and as you can see kando yangu niko na mrembo ambaye hatujui yuko na mtu ama hayuna mtu. Kipusa mwenyewe. Lakini tutakuwa tunaanza kuguzia, manake kama hayuna mtu uchali yake anafurahia sana kumuona amekaa kando ya commentator because na una enjoy sana. Mambo lakini poa sana. Unaitwa Charity? Charity. Yes. Charity, wewe ni mtu ya huku? Mimi ni mwenye mtu wa hapa Oak Furniture. Yeah. Yes. So Charity, sisi tulikuwa tushambia watu mambo mingi ya Oak Furnitures. Tunataka tu utuambie sasa the trusted number ya company yenye mtu akipiga ako very sure atajibiwa, si apige apate hakuna mtu amechukua. Tunataka utupatie the number yenye ni ya kampuni kabisa, hiyo akipiga juu. Unajua pia biashara kuna watu wameanza kusema wanajiita Oak Furnitures huko kwao, lakini wao wanataka tu kukono mtu, si ndio? Tupatie ile namba like ya Oak Furniture zenyewe. Namba ya Oak Furniture ni 0717 808080.
Yes. Kama Safaricom mzuri ile 0717 8080 very simple, yani hiyo tu ndio ikipigwa hivi inaingia papa. Yes. Na kwa wale watu unajua sisi tumesema hapa watu wa Masabit, msijali ukufanicha inaweza waletea kitu, hebu tu confirm ye, like maybe msia yuko Nairobi but anataka maybe furniture from you guys, huyo mtu ako sorted. Yes, ako sorted. Tunafanya delivery countrywide. Tuna deliver Mombasa, Kisumu, Western, Kitui, everywhere. Kila mahali. Kila mahali. Tunatumia Wells Fargo. Alafu pia tuko na pickup yetu. Yes. Mambo iko sawa kabisa. Kwa hivyo watu wangu wa Gulf wenye mnataka kusurprise wazazi, wazazi wamejificha huko Kilgoris, msijali. Mambo iko sorted kabisa, sindio? So tukuja kwa furnitures. These guys to my plug na the best, you'll see, you'll be seeing us more often huku hivi tuki inakuwa imani nimeshiba sana na nasikia hiyo nini inatoka, tutakuwa huku tunakuja tunaonesha material ndo hizi hapa, unakuja una choose guys color, texture nini kenye unataka, unakuja una choose hapa wanakuchagulia, yani kila kitu inaundwa according to wewe, umesema wewe ndo mdosi ukikuja ukifanya chaz, it's not about them, ni wewe unakuja unaambia what you want and in very few days furniture yako inakuwa iko ready na mambo inakuwa sawa. Amalizia msupa tuseme aje, ni seme nini masia anyway guys, ndio hiyo umesikia, namba yao iko hapa, details zao zote tumewapea. Mbona sasa ubaki nyuma? Mbona sasa ukae na kiti mzee? Mbona sasa ukae na kijana mzee? Sijui zinakaa. Upgrade yourself. Hii ni 2024 na tuna upgrade na Oak Furniture. Ndio hiyo form. Na mrembo wetu ametuambia mtampata hapa, msipompata hapa mtapata wengine wenye pia nimesema they are very homely. Si ndio? So guys, don't forget to like, share, subscribe to this channel and don't forget to visit Oak Furniture hapa Kahawa Skari. Utapata banner yao imeandikwa tu hapa Oak Furniture. Haya, adios my loves. Mbaka kubura.